Aya basi bongelesha Eriko na Kaliga. Ah, Eriko sio mtu. Eriko ni kama jini. Mbona? Eriko calligraph ni jitu na Eriko ni jini. Eriko ni parasite, chichi. Yenye wananyonya damu ya Wakenya. Ndio maana anoni nywele imesimama hivi kama mkia ya umbwa. Lakini siliona anasaidia watu kule. Wapi? Anajisaidia, anachangishia nani? Akichangishia milioni 10, anapeana 1,200. Nani ametajirika? Wewe unapeleka sura hivi, hata wewe una kile tunapeleka sida kwa hili. Supeleke hata kwa Pastor Kanyara mpelekee Makenzi. Eriko ni mtu. Tulikuwa tunadhani ni mtu ako na akili tunaweza simama hapa Langata. Akili kidogo kama kuku. Anasimama ya waki na nani? Eriko ni class 4 dropout. Si huyo Eriko Mondi. Class 4 dropout. Hakuna siku Eriko atakuwa mtu mkubwa. Ataendelea kukua tu kadogo kadogo. Na mkidhani nasema uongo. Umewahi ona Eriko amenona? Eriko alikula Manila bwana. Akijaribu kunona Manila inakaza mwili. Napungua. Eriko sio mtu. Maybe calligraph huyu mwenye amejidunga madawa kama ya kupika mandazi imemfurisha mwili. Calligraph naye pia sio mtu. Kasi calligraph unajua? Kwanza nakumbuka demo wa Facebook. Nikipewa demo wa Facebook hapa na niwekewe sumu na meza sumu. Eri ni kufi. Yeah. Demo wa Facebook. Nikipewa sumu na nipewa demo wa Facebook. Na kunywa sumu na muachia. Aishi. Juu ya huruma yenye na muhurumia. Alafu baadhi watu wanasema mko na uhasama wewe na Omoshwa nao. Omoshwa na hapana, hatuna muhasama, tuko marafiki sana. Na Okanga? Hai, tuko marafiki sana. Hao ni wakubwa wangu na siwezi wa cross. Wananiheshimu na mimi nawaheshimu. Hakuna siku tumewahi kuwa na uhasama na hakuna siku tumewahi kosana. Tuko kwa nyumba moja sisi sote. Symbol ni baba. Yenye national unity. Na ikifika mahali tunataka kupigana hatuwezi na hakuna siku. Na nyinyi watu wa media wacheni kutupiganisha. Aya, na juzi niliona by the way ulikuwa pale na baba. Ulifeel aje? Kukua na baba si nimekuwa na Mungu. Si binguni naenda, sasa siendi kanisa. Naenda kusumbua mapastor ya nini? Baba alisa niombea. Yeah. Alafu alikupea kakitu. Hiyo swali yenyewe utafuta babu muulize. Sasa sinakuuliza wewe. Unaniuliza kama nani? Wewe unaniuliza kama nani? Wacha swali ya ujinga. Mbona unakasirika? Uliza hapana bwana. Ana story ya baba iko hapa. Baba ni baba. Baba ni Raila Odinga. Yeye ndio mzazi wangu. Hiyo swali lingine unataka kuuliza, wewe baba yako akikupea kitu umewahi niambia? Hata wewe ende uulize baba yako ulinipea ngapi? Nonsense. Bwana unanifanyisha interview kama mwenda wazimu. Eh? Anyway, madam. Unajua mambo ya baba tusilete hapa. Enda straight kwa interview, fanyisha mimi interview, nataka interview. Aya basi juzi watu walikuwa wakisema kuna rumors kutakuwa na handshake. Ni kweli? Isindwe pepo. Handshake inakuwa wapi? Handshake kama ya Satani na ya Mungu ilikataa huko mbinguni. Na ya baba na ya Ruto inakuwa wapi? Ni mbali kama usiku na mchana. Hata baba situjaribu. Sasa sisi tunajua watu wenye tunajua wanafaa wa queen power, huyu jamaa anaitwa Morris Ogeta. Akuwe MP wa Rarieda. Hiyo ndio tunajua. Ngane? Ilungi nangu? Ilungi ni ngane? Morris Ogeta akuwe MP wa Rarieda. Huyu wanyonya kuwe gine? Akuwe governor wa Nairobi. Babu Owino akuwe governor Kisumu. Hiyo ndio mpango. Sasa hivi tunapanga kazi. Hata kama alafu jamaa wa kina Jimmy Wanjige wajitokeze wasimame for president. Tumewawachia. Yeah. Watu pale kwa comment section wanasema kwamba unapenda sana kuhusu wa Kikuyu. Ni kweli? Si sababu ya akili yao. Lazima wapate yao. Watu wanaenda vita, sisi tuko mbele, wao wamerudi nyuma. Wanatugwara mgongo. Lazima wapate kiboko. Lakini sasa hivi wa Kikuyu wamekuwa wazuri. In fact, bibi yangu niko na wedding napanga. Bibi yangu ni Mkikuyu. Na nilienda nikaomba msamaha na ng'ombe tatu huko nyumbani. Wakakuitikia? Yeah, wameitika bwana, wase wale wa Njeru Nzeke, Njeru Nzeke. Njeru Nzeke si ya wa Meru? Tunataka. Ya si ya wa Kikuyu. Chakati. Yo.
tutachanganya kidogo. Wale walikuja au wakakuja wasee wetu wa Ramogi Ajwang pia wakakuja wakakaa chini. Hiyo ndoa tumetengeneza na wa Mkikuyu ndio tufanye handshake. Round nyingine tukipiga kura wasituruke. Itangwa ile keep your enemies close. If you cannot win them, join them. Wakufunze uishi kidogo na wewe uishi vizuri. Yeah. But wasichana wa Kikuyu mnajua popote walipo ni wasichana warembo sana. Kweli. Wasichana ni warembo, wamepewa sura, wamepewa CM. Sida ni kuvumilia ndoa. Hapo ndio problem. Wasichana wa Kikuyu ni wasichana, they can live without you. Mambo ni mawili, akunyonge abaki na mali. Mimi wangu sijamuonyesha title deed. Na document za samba, mali pesa iko. Ah, hiyo sijamuonyesha. Nimeonyesha mtoto na hata huyu mtoto akuna damu ya Ukikuyu. Namuona vizuri. Waseni nyonge. Anyway. Asanteni sana. Mnaweza ni follow kwa TikTok yangu. Oyuko Kimbi Kimbi. Facebook Oyuko Kimbi Kimbi. YouTube Oyuko Kimbi Kimbi. Asanteni sana. Karibu.